Guys, tunapika matumbo but yetu ilikuwa kwa fridge. Kwanza tuna boil. Guys, as you can see, maji yetu bado ina reduce. Mafuta kidogo nipo guys, tunafanya hivyo ndio hii matumbo ikue dry, kauke maji. Nyuma tumeweka mafuta. Na inashika. Kwa sawa. Ikue dry kabisa. Tunaweka kitunguu. Hiyo ni hoho guys, capsicum. Wow. So good.
ya madam. Wow, so delicious. Wow, let me show you how to serve it. Kaugali ni kadogo. Ni tamu. Mapurega nani? Si umekula sana, ni tamu. Ni tamu. Pacha ni kule kwa kanyama. Ni tamu.